Lesson yetu ya leo ningependa tuogelee kuhusu mnyaburiko wa fitensi. Na nikisema mnyaburiko wa fitensi simaanishi hii kunyabua mnapenda kunyabua hii ya tweet wa tr. Hapana, hii ni mnyaburiko serious. Ndio. Kutokana na kitensi soma utapata soma, someshwa, somewa na kadhalika. Na pia kutokana na kitensi fanya utapata fanyishwa, fanyishana, fanyana na fanywa. Mfano katika sentensi ya kitensi fanya, pleso alifanya betisharo. Madharao, dio rafri, washana naso. Hile kitensi nikitaka tuagasie ni kitensi rara. Lalishwa, lalishana na laliya. Dio. Mfano katika sentensi, punde tu Mr. Obonyo anapoingia darasani, Mr. Obonyo hurara. Dio, mfano wa lalishwa ni wanafunzi wanapoaguka mtihani wa hesabu, Mr. Obonyo huararisha chini na kuwasharasa viboko. Dio, mfano wa lalishana, Mr. Obonyo anapenda kulalishana, yani ni mbowling, yani archbowling things, yani achako ako chini, yani hacha atuchikanichi, yani hayuko. Dio, huyo ni Mr. Obonyo. Mfano wa laliya, Mr. Obonyo huraria wanafunzi wengine, yani namaanisha ukipata light anakuwekea long, ukipata long anakuwekea light. Dio rafre. Leo ningetaka pia tuangalie neno lalisha. Neno lalisha. Chukua lalisha katanicha mara mbili, uko na rar na uko na icha. Rar inamaanisha kwa kijaruo kupotea. Yaani umepotea wapi? Irar kanye. Kanye ni hii ya Kanye West. Dio, naicha ni kuicha. Ni vile wasichana wa siku hizi wameicha, wamemonyokero na udogo, yani hayuko, imeicha. Hakuna kitu, lebo imenyeuka yote. Dio rafre. Ama hii kuicha ingine, unasikiaga ule mtu jamaa fulani ameicha, anaga ka kitu arisota ameshaganikiwa na maicha. Dio rafre. Mfano katika sentensi ya lalicha ni pesa ya Yulobod ilipotea. Ikaita, yani ilirar, yani ikaita. Yani kuna mtu amelalisha pesa ya Eurobond, ya Eurobond. Kama hunierewi, pia eda ukararishe. Dio ravure. Tuko na neno rarishana. Hii rarishana ni rarishana ya kawaida tu. Hii mimi na wewe tunajua. Dio, jana ulinilarishia deni yangu na ulikuwa supposed unipatie. Dio, yani vice versa. Dio rafre. Pia tuko na kuraria masikio, kurara ya kuraria masikio. Kuna mwanafunzi wangu mmoja anapenda sana kuraria masikio sasoto. Unamkuta Yakoba ako hivi kwa dawati na ameraria masikio. Dio rafre. Tukipata mfano wa rara, lalisho, lalishana na laliya ni kwamba asenari imeishi ikirara. Sasa wanalalisha timu zingine mpaka wameraria namba moja. Dio rafre. Kwa hivyo kwa kasi ya siada, ningependa unimalizie incha ifuatayo. Jana ulilala wapi? Arama ya dukuduku.